Na wale wanapenda maandamano. Siku hiyo wanataka kufanya maandamano unaniambia. Nakupatia pesa ya kufanya maandamano. Wiki mzima kama inafuatana. Ukichoka utaenda kufanya nini? Lakini mimi lazima nifanye kazi. Tunaelewana jameni? Tunaelewana jameni? Na wewe ambaye unaenda kwa local radios. Na nataka kuambia local radios. Siasa imefanya nini? Si imefanya nini? Si ni kweli? Na viongozi wameshakalia nini? Wafunge biashara ya siasa. Waanze kuongelea mambo ambaye inasumbua wakaaji wa nini? Si ni kweli? Tuko pamoja? Waongelee mambo ya njaa. Waongelee mambo ya insecurity. Na kama uko na hangover ya siasa jameni, utakuwa na shida mingi sana. Kwa sababu siasa imeisha. Na pia mimi nataka kuhakikishia leo, kama gavana wenu, mimi nitafanya na viongozi wenu. Wale mmefanya nini? Nitafanya na seneta wa Isiolo na amesema amewasalimia sana. Mmekubali wa salamu yake? Hebu nione kwa mkono. Nitafanya na MP wa Isiolo Saul ambaye hayuko hapa amewasalimia. Mmekubali salamu yake? Na nitafanya na MP wa Isiolo North na ametuma salamu yake, amesema leo angeza kufika hapa na anawishi mashujaa, happy mashujaa day. Mmekubali salamu yake? Na pia ninaona wimi hapa. Mimi nitafanya kazi na viongozi ambao wafanye wamechaguliwa. In extent of bringing development to our anything else apart from that, atuko barabara mo? Tunaelewana? Kama hatushirikiani kulete maendeleo kwa wananchi wa Isiolo, atuko pamoja?